Hello, hello, wapenzi mambo vipi, karibu sana, it is halua style. Karibu tuangalie mishono, mizuri sana, mishono pambe, mishono classic ya kisasa kabisa inayokwenda na wakati. Na natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, hivyo basi tafadhali angalia video hii hadi mwisho. Comment hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuona. Video zetu hizi nzuri na pendwa kabisa za mishono classic, mishono inayotrendi kila siku, design pendwa za kisasa zinazobamba kila siku. Facebook utatupata kama group la mishono mipya ya Vitambaa, TikTok at ya hoodies halo 4. Karibu sana, tuenjoy na tafadhali angalia video hii hadi mwisho. Kwa mishono yote ambao ungependelea tukuweke, tafadhali comment hapo chini, tunasoma comment zote na kuzijibu kwa haraka sana. Pia subscribe mpenzi mtazamaji na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, join us. Karibu, enjoy.